Once again, this is Kasai Boy Technologia. Ebana, leo tunaendelea na ile story yetu ya msanii wako pendwa kabisa, Gude Gude. Tulipoishia ni kwamba msanii Gude Gude anaenda kufanya show yake ya kwanza na anaweza kujipatia shilingi 500 tu. Na 500 hiyo aliingia mtu mmoja. Kabla tujaendelea sasa, ebana nataka nikujuze jambo moja ambalo nadhani ulikuwa ulijui. Ebana, kwenye hii dunia sisi tunayoishi, kuna nchi moja tu ambayo hiyo nchi bana wanafunzi hawafanyi mitihani kabisa. Na nchi hiyo inaitwa Finland. Nenda kai Google kule kupata uhakika. Zeni, subscribe, like, share na comment. Sasa baada ya kupata hiyo shilingi 500, nini hasa kiliendelea mda huo? Sasa tukakaa na madensa wangu. Mimi nawashukuru, ambacho nawashukuru madensa wangu walikuwa ni watu wa kunipa moyo. Walitulikana kujadili kile kikao chetu baada ya kumaliza show. Tukaona tumetumia gharama nyingi sana ndefu sana. Alafu tumetoa shilingi 500. Unaona, wakakaa tukajadili tena wakasema kwamba jamani, hii ni safari tu ya maisha. Kila njia haikosi kona. Ina maana hii itakuwa ni kona yetu. Sasa tusonge mbele bila tusikate tamaa. Unaona? Kwa hiyo kwa hao madensa wako ilikuwaje kuhusu malipo yao? Wao walikuwa hawanidai hata tupe shilingi ngapi hapana. Ilikuwa tunatafuta jina la mwaka kesho. Ndani ya huo mwaka 2018. Ilikuwa ni 2018 ya. Hizo show mlizianza mwezi wa ngapi? Mwezi wa nane. Tukaendelea sasa, tukatoka hapo tena tukaenda sehemu moja ambako ndio penye tulienda kuuza lakini ila bahati mbaya tena ule mziki wetu uligoma, ile generator ikapata na nitrafu fulani. Ikawaje yani? Ikawa inakunywa sana mafuta, inaongeza sana, yani inajilesi yenyewe, inaongeza sana mpaka tukaunguza. Da, naona majanga yanazidi kuwa mengi. Hebu ngoja kwanza nikurudishe nyuma. Hivi mara baada ya kupata ile shilingi 500, ulipatia wapi tena mtaji wa kukuwezesha kuendelea na show? Nilitoa tena hela mfukoni, ndo hapo nyumbani sasa. Baada ya kukwama kwenye hiyo show, ulichukua uamuzi gani? Tulipokwama pale nikakimbia mimi kwa mama na baba, nikaenda kuwaeleza bana kicho tupata kule ni hivi na hivi. Ina maana ilienda tena kuunda sababu nyingine tofauti na kwamba ni sababu kwamba ilikuja mvua. Kwa maana tukapata hii 500. Wao wakajichanga tena, wakauza tena, wakachukua tena sehemu. Kulikuwa na tajiri mmoja hapo Segese ambaye alikuwa na hela za na alikuwa ni mnunuzi tu wa mpunga. Wakaenda kuchukua tena hapo hela za mkopo. Hii wakatupatia, nakumbuka kama ilikuwa ni 150,000 ya maandalizi tena ya show inayofuata. Tukaendelea sasa kwenye hiyo show. Penye tulienda kuuza lakini ingawa tulipata msukosuko wa kunanili, ila tulitengeneza gharama ambayo tuliitumia. Yaani ilikimbia kwenye 200,000 na ila matokeo ya show penye tulipiga, ila tulimshukuru Mungu. Tulitoa 15,700 kwenye show ya pili hiyo. Da, 15,700. Da, sema wasanii mnatoka mbali sana. Kwenye show ya pili sasa. Da, mda huo matumizi kama 200,000 na kitu hivi. Matumizi 200,000 na kitu. Ila show ambayo tukaingiza ni 15,700. Ambayo mpaka sasa hivi imo kichwani, sitoisahau. Unaona, na pale tulikaa tena tukajadili, tukaona hii ni tatizo gani? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatushauri sasa kama wazee wetu wa karibu. Wakasema mimi nina ushauri mmoja, itabidi tuende kwa mganga fulani tuangalie hili swala. Maana usitegemee sana dawa tu za nyumbani. Kipindi hicho nilikuwa natumia tu dawa za nyumbani hapo kwa mama. Wakaniambia sasa bana, wanasema kwamba mganga hajigangi. Hebu tuende tena sehemu tuangalie ama zingira kuna kipi ambacho kinasababisha mpaka sisi kinatuzuia kuuza. Tukaenda kwa mheshimiwa mmoja anaitwa Patrick Mashara Mazuri, ni diwani wa kwetu huko, naye ni mganga. Tukaenda kweli kucheki maswala, tukaona kuna moja mbili, tukafanyiwa wewe utaratibu na penye tudaiwa kama 60,000. Ni mama aliyetoa hizo hela au ni nani aliyetoa hizo hela? Mama akatoa tena, mama na baba. Wanashirikiana, unaona. Sasa tulipotoa ile hela tukapatiwa kweli dawa, tukaambiwa kwenda kufanya jinsi ya kufanya ili kusudi tupate wateja. Tukaenda kweli kuitumia hiyo dawa,
Ah bana, kama yani niseme ile siku ndo ilikuwa siku yangu ya mwisho kufanya show. Kwa nini unasema ilikuwa ndio siku yako ya mwisho kabisa kupiga show au kuacha usanii? Nilikata tamaa kwenye ile show ndo, yani ndo tuligonga mwamba. Ikawa vazali na kile kipindi ambacho hatukuenda tena kuaguliwa sehemu nyingine. Kumbe sikujua hii dawa yetu ambayo tunaitumia, yani tuseme kwamba wanajua wao wazazi ambao jinsi namna wanavyofanyaga, ila mimi siwezi kuyaelezea sana ya undani zaidi. Unaona, tulienda kuuza pale ni shilingi 300 kwa mtoto huyu mmoja tu, shilingi 300 ile asili, na wala sio 300 kama tulivyozoea kusikia. 300 ni 300, sio kama 300. Kwa muda huo au kipindi hicho ulikuwa bado tu umerekodi zile nyimbo mbili? Zile nyimbo mbili, kuna nyimbo moja ambayo ilikuwa inaitwa ya harusi, alafu na nyimbo nyingine ni hapo hapo kwa kwetu hapo ya wazazi, niliwaimbia wazazi. Ndio kitu ambacho kiwasababisha mpaka wao wananipa zile hela. Sasa bana, tulipoenda kutoa ile 300 na mimi moyo ukanisuta kwamba hapa nitamaliza, yani nitamaliza kila kitu nyumbani bila mafanikio yoyote. Sasa ule mpunga babangu walikuwa kipindi hicho walikuwa waliuza kama majunia karibia 20 na kitu, tukabakiza yani kidogo sana, na watu kwetu walikuwa wengi. Nikastisha, nikaamua kwamba jamani turudi nyumbani kwanza, tukatafuta vizuri haya maswala, tukatengeneza vizuri ya maswala. Kwa muda huo kwenye shoo zako ulikuwa ukitumia usafiri wa gari au? Ah, sina gari. Ndio tulitera la nani la mapuda la pun. Tukarudi kweli kipindi hicho, sasa tukua tuwatumia punda, nao wakipotea mnawatafuta umo mapolini, mnawasaka nikiwemo na mimi. Tunawapata tuwakuja kuwafunga. Kwa muda huo huo usafiri aina ya tela na punda walikuwa ni wenu? Ni punda wa kwetu ya. Tulikuwa tutoe hela lakini kukotisha hawa hamna. Ni walikuwa ni wa kwetu. Tukafunga tukarudi tena nyumbani. Tulifika nyumbani, ilikuwa ni safari mbaya sana yenye mgogoro, madensa wangu walipigana njiani humo. Paka kitu ambacho mimi kinisababisha kinivunje moyo, nikasema hii kazi kumbe siiwezi. Nikawa nakumbuka sasa na ile maneno ya baba. Nikasema ah, kumbe nilikuwa naambiwa ni ukweli. Nilikuwa nalazimisha. Hii kazi siiwezi. Nikakaa kimya kweli. Nilipokaa kimya, kuna baadhi ya wazee wa humo kijijini mwetu wakawa wanakuja kuniambia, ambao walikuwa wenyewe walikuwa ni wachezaji tena wa zamani. Wakaniambia, "Hebu zirudie zile ngoma zako." Sisi tulikuwa hatuoni matatizo kwenye ngoma. Sasa hivi umeingia kwenye mziki na ng'ombe hatuwaoni. Matokeo yake unakuja na 300 nyumbani kweli? Ah, na mimi nikajiuliza kweli haina budi, ngoja nirudi tena huko kwenye pachanga. Nikaachana tena na mziki. 2019 tena tulikuwa tunajinyosha, maana 2018 mwezi wa 12 mwezi wa kwanza 2019 tukaanza mazoezi sasa ya kuingia mwaka 2019 kweli tukajipanga. Ila mimi nikasema kwamba hapana. Hizi ngoma nitaendelea nazo mpaka lini? Kuna wengi mno wasanii ambao malenga ambao wana ngoma ila hawana jina kwa jamii. Nikasema hapana, hii kazi ngoja nitafuta na mimi mbinu zangu mwenyewe za kibinafsi. Ah, nikakaa kweli nikawa najadili sasa yale masuala kama nilivyokuambia pale awali, kwamba tulipoenda kule na mamangu kwenda kuagua, nikawa najumulisha yale matatizo ambayo yalinikuta hapo siku za nyuma. Tulikuwa tunazunguka kwenye mashow. Ndio historia ya ule wimbo wa haraka ya maisha ambao niliimba nienda machimboni. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hiyo nyimbo ulikuwa ukiimba maisha yako halisi, hasa kwenye machimbo umepita na mateso yote uliyoyaimba ndani ya hiyo nyimbo. Ila kusema kweli nilikuwa tu naangaliaga tu ambao watu ambao wanaangaika. Mimi nilikuwa sijawahi kupata mahangaiko na mateso, ila ikawa ndo kisomo changu kile kwenye mashoni. Nikasema kwamba na mimi nilihangaika kweli kama wachimbaji wanavyohangaikaga. Nilikuwa na swali moja, hivi vipi kuhusu uandishi wa nyimbo zako? Wewe unaandika kabisa kwenye daftari kama wasanii wengine wa Bongo Flava, unaenda unaimba studio? Maana nikiangalia kwenye nyimbo zako kuanzia kwenye Mwanama Jaliwa na nyimbo nyingi, unatumia sana ulali wa vina na mizani na nyimbo inakuwa nzuri kama Bongo Flava tu. Sasa hapo huwa unaandika au huwa tu unatunga kichwani moja kwa moja? Uandishi wa kama unavyosema kwamba kutumia vina,
Mimi kama mimi, ina maana nilijifikiria tofauti na wenzangu wanavyoenda. Siri ya mziki nilianza kuipata nikiwa DJ. Nikawa napata siri za mziki. Kusema ukweli, nilisikiza msanii mmoja ambaye anaitwa Kisima. Zile nyimbo za Kisima ambazo na mimi ziliconnect na nani na marehemu nani marehemu Maringita. Nyimbo za Kisima na za Maringita, kusema kweli, ni nyimbo ambazo unaweza kusikiliza kwa ikienda ikifika mwisho ukirudisha tena kuanza mwanzo unaweza kwenda unaimba nayo. Unaona? Sasa mimi nikajifikiria kati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa na jamii ni nyimbo zipi zenye vina au ni nyimbo tu za kawaida. Nikaona kwamba nyimbo za vina ndo zinasikilizwa sana sasa kwa watoto wadogo zinakuwa ni nyepesi. Sasa malango ya kwanza ndo nikajifikia nikaanza sasa kutunga zile nyimbo za vina. Hivi ukiwa unatunga nyimbo huwa unaandika kwenye daftari? Hujanijibu swali langu bado. Kwenye kutunga wimbo mi kusema kweli siandiki kwenye daftari. Vile vile nawekaga tu yani ni maneno tu la kujaa kichwani kusema kweli. Nikikaa hapa labda nikijinamia hivi na kala labda baada ya kama ya dakika 10 na kitu. Nikija kuingia mle ndani naenda kuchukua simu yangu yale maneno yote ambayo nimerekodi kichwani mwangu naenda kuyaweka kwenye nani. Hivi toka uanze usanii umeshawahi kuota nyimbo? Ah, kusema kweli mimi bado sijaota nyimbo hata kidogo bado. Sasa hebu tuambie sasa mashabiki zako wana hamu sana ya kusikia kuwa ni nyimbo gani ambayo uliimba wewe mwenyewe kwa unaona kabisa hii nyimbo ndio imenifanya nitoboe au kaona kabisa mwitikio kwenye jamii hii nyimbo wameipokea vizuri. Nyimbo bora ambayo nitamisha watu wakanielewa ni ile ya haraka ya maisha, ile ya machimboni, ile ya kwamba anasema detu mamishi kwenye ngulia nyawa yaya. Ndio nyimbo ambayo ilianza kuniingiza kwenye game. Nikaja nikatoka kwenye huo wimbo watu tena wakaniambia hebu jaribu tena kuimba nyimbo kali tena zaidi ya hiyo. Nikajifikiria tena nitaimba wimbo gani kweli. Nikaja nikacheki majirani kati ya jirani na jirani hawakai sawa. Nikasema hapa ngoja nitafute po wimbo. Ndio wimbo ambao nienda kurekodi wa Mama Neema. Yule Mama Neema sio Mama Neema wa kiukweli kwamba mimi alikuwa ananifanyia hayo ni hapana. Ina maana ni utunzi tu wa nani. Sasa kama huwa nyimbo huandiki na uliweza kutunga nyimbo kali kama hiyo ya Mama Neema na ikahiti na ikawa na ulali wa vina na mizani. Je, huwa unadhani ni kitu gani hasa kipo kwenye mwili wako au tunaweza kusema kwamba labda mziki upo kwenye damu au sio? Ila kusema kweli hapo hata mimi yani hapo hata mimi siwezi kuongea sana maana sijui kitu ambacho kinanipanda kichwani mwangu. Ila kusema kweli maana mimi situngi nyimbo wala siotaki. Ila kuna siri ambayo mimi wagine yani kinijia hata kama ukiwa kazini unaweza uiache kwanza hiyo kazi. Usipoiache hiyo kazi yani itakusumbua sana na mpaka yani mpaka uende uingie ndani uchukue simu yale maneno ya rekodi kwenye simu ndo yanakutokea sasa yanatoka kichwani. Bila ya hivyo yani hayatoki hata kazi uwezi ukaifanya. Ndio kitu ambacho mimi kinanikutaga hata mpaka sasa ukikaa kweli ukiamua kwamba nitunge wimbo kuna kitu kinakuja kama chagiza fulani kinafunika kila mambo ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa mfano kama ulikuwa unalima, unakosa nguvu kwanza mara ya kwanza. Hautajisikia tena kuendelea na kulima. Mpaka uende uyatoe yale maneno yawe kwenye simu ndo una hata kama mkiwa kwenye kelele sana, mkiwa wengi. Mkiwa mnaongelea mambo mengine, shangaa wenzio tu wewe unanyamaza kimya. Unakuuliza vipi? Ah, kawaida tu. Kwa hapa kwa haraka haraka nikichambua historia yako naona kabisa kwamba hujahaso sana. Kuna wasanii wengine wamehaso zaidi hata ya miaka 5, 8, wengine 7, lakini wewe ndani tu ya kutoka 2018, 19, 20 ukatoka kwenye mziki. Wewe unadhani ni siri gani hasa ya mafanikio yako mpaka sasa hivi? Zile misukosuko bana, mimi niseme namshukuru Mungu, kumbe ilikuwa ni kipimo cha akili. Maana mimi kitu ambacho nilijifunza pale bila kupitia ugumu wowote, kusema ukweli nisingepata zile idea. Ina maana ule ugumu niliopitia ndo chanzo cha kupata elimu. Kwanza nilipata elimu ya kwamba kumbe hapa duniani usimdharau usiyemjua. Elimu ya kwanza nilipata hivyo.
Alafu kuna kitu kingine tena cha pili nikapata kwamba wewe utakiwa kama wewe ukiamua kufanya kazi usijikuze. Jiweke mtu mdogo. Unapata ushauri kwa watu wengine kama kuna wengine wako chini yako na wengine wako juu yako. Kwa hiyo kwenye kutunga mziki, kwenye siri ya mziki usijikuze. Hapana, jishushe chini. Ukijishusha kuna watu ambao walifanya wao wakashindwa, ndo itakuwa daraja lako. Ina maana atakuwa anakuepusha usifanye kama yeye alivyofanya mpaka kashindwa. Unaona? Ndo siri ya mziki kwamba kumbe ukitaka kufanya jambo wewe ujiweke kwanza, ujishushe. Uwe mdogo. Usiangalie kwa kwenye kiti na wakati kuna wakubwa zako tena hapo. Kwa kuwa wewe umewazidi umaarufu, eti wewe umepata jina, umepata mali, anakuja mzee ambaye hana kitu chochote, wewe umekaa tu kwenye kiti ume. Sio elimu nzuri, yani na sio heshima. Kwa mfano kama hata kama wazidi watu mali zako, wazidi nini, ila ujishushe, ndo utapata maisha bora kwao tena. Maana tuseme kwamba hizi kazi zetu sio kwamba ni kazi ambayo tunachezea wanyama, tunachezea watu. Ina maana na zile kupata pesa tunapata kupitia watu. Sio kwamba zile eti wale wanyama ndio wanakuja kuingia mle wanakupa pesa, hapana. Wale watu ambao wanakuja kwako inatakiwa tena na wenyewe uwaheshimu. Bila wao hautapata chochote. Ina maana ndio mimi kitu ambacho nilijikana nikafikiria kwamba siri ya maisha ni nini. Nikagundua kwamba siri ya maisha usimdharau usiyemjua. Siri ya maisha yani wewe usijipandishe hata kama ukiwa na milioni ngapi. Jishushe chini. Pale pale ukijishusha kuna mmoja ambaye atakuja tena kukunyanyua hapo hapo ulipokomea, kushike mkono tena kuendeleze kwenda juu. Ndio kitu ambacho nilijifunza katika utungaji wa nyimbo zangu za muziki. Kama nilipata kwenye bana, subscribe tu, afu like, afu share, afu comment. Bana itaendelea. Saluti ziende kwa Zaka Production, pia Mahenya kutoka pande za pale Mpanda. Na tangazo hili hapa. Bana, kama unahitaji muziki kwa ajili ya kusherehesha sherehe yako, upo na show yako, wewe msanii wa Kisukuma unataka kupiga nini? Uwapo Mziki Majaliwa Sound, namba ni hapo. Mwisho 76 hiyo.